Na tumekuwa tulikuwa na Denua huyu hapa Tuesday na madamu mwingine. Na huyo mzee hata kama hako alisamea sana nitakia na for example. Tulikuwa na Denua huyu hapa Tuesday. Mzee akaniambia vile anashakwa na bibi yake, anakaa hapa mtatari. Apa mau kamu kata kamu kari di area di nyuwe? Tapi kayak dia mulai, kamu kagak kena kai. Atau kamu kagak kanisa? Musa itu abia apa nanti? Denu denu mana bujuk anak kena rasta? Dia orang kau amel amel, mana barisnya apa? Kesiku yang rumah. Musa ni kamu risa, wanita ni kamu rika meda namna ini. Akan dia abia pastor. Mimi naomba tu unisaidie kufukuza bibi yake. Hebu fikiria mwanaume akienda kwa pastor, asaidiwe kufukuza bibi yake na maombi. Amepigwa namna gani? Na matunda ndio tuweka hapa. Na kwanza huyo mama nilisikia ni mama wa kanisa ingine iko pale hapa pale kuna kaka gombe hapo. Kanisa iko hapo. Ate na kaka pale pele kama wale. Na mzee nakwambia hivi. Ate akitoka kasi ya washman jioni. Asubuhi akitoka kasi ya washman, mzee anaanza na story. Mama anaanza na story. Eh, umekuja. Wewe ni mzee namba ngapi? Ate anaenda anatoa baga. Anatoa baga pale chini ya kiti. Unajua? Afadhali ndio angekuwa hapa sababu. Ndio niliuliza huyu mzee. Mzee umerogwa. Umerogwa. Wewe Takikeria duri ya kanisoro ene wale tole ya Yesu ye dikata kuno kutura ho ne muka ene wale tole ya Yesu Bwana Yesu na abure sana sikilizeni mwaambie hapa ate mtu Musa atakwambia yeye alitoroka akatoroka kamwacha Meru kwa sababu ya kupigiwa Meru pale daraka mama akamfuata mpaka hapa sasa anafanya kazi hapa tau na ni washman na kuli aliache kazi nzuri ya mtoroke sababu ya kupigwa tena umemfuata anakuja kupigiwa hapa yeye ati asubuhi akifika kwa nyumba anaonekana mlango ukiwa wazi ndio mama akianza story mbaya anashomo hii maisha gani basi mbele hii maisha gani shetani na hasidi na wacha nikwambie hapa ako na kilema hapo ako na kilema hapa ile alipigwa na mawe kupigwa na mawe na umamu. Hapo hapo na kilema ya kisu. Ile kaide mwile. Wase ni mwambia kitu. Na naogea ni kuwa pasta. Wa mnipeleka na nipeleke mahali ya kajua ni karibu na kwapi. Shetani na asiku. Wase, kuna kitu inaitako wa self defense. Si kupigana, Bwana Yesu anakuja sana. Ukiroga unaenda unaenda kupigwa, kika. Si kupigana ni kufanya nini? Self defense si kupigana ni kufanya nini? Kukika. Wasemu, chate hapo pekini. Nikukika. Mungu anaokeka ni hoyo huri tunamtumia. Ona tukio na kaje na mimi. Hiyo wale kwa ya Yesu. Bwana Yesu na atuze sana. Na ile kutusiaga Bwana yako mbele ya watoto. Basi niwaambie hivi. Na huyu mama anafaa Mungu ampatie watu ambao wako sawa sawa. Mungu hapo mina mwalio. Mungu baria. Ndiye anapia kombe sio kidani kika kuhara Mungu Yesu. Ukimuona mzee amekula amekaa kama namna hii anatafuta pesa. Kila saa tena kupigwa. Kila saa akimtwa na akimsaidia anaongea kwa nyumba, anacharazo akiwa uishi kwa nyumba. Oh, ile. Wewe hapana. Pana. Acha. Biblia inasema hivi. Ya kwamba mzee ni kishwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Biblia inasema mzee ni nini? Ni kishwa sio shiko. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. Sikilizeni niwaambie. Wewe tusi bwana yako tu ukiwa na watoto. Lakini unasahau hao watoto. Wewe unapitishia bwana yako. Hao watoto umezaa, wametoka kwa mwili wako. Watakuja kupitishiwa mambo kama hiyo. Shetani na asijue. Niulize mzee, uko na watu wengi. Ushawahi enda kuripoti kwa polisi? Ushawahi ripoti kwa nyumba kumi? Ito lupi na mwetu weta kwa nyumba kumi. Niko tatuke mwa mele. Mele, unanipiga ya kwanza na piga tulu kabisa watu wa kuna. Watu wa kuse, hali?
nilipika mara mbili. Ah, niyo moja tu. Nalipuka. Na wakikuja sitabisha. Hivi mnaona huku na huku ni kutengenezwa. Nitafutieni gari ya kunirudisha nyuma. Na hii hebu enda ukuku kwa YouTube. Uone pastor anasema amepigwa na bibi yake miaka ngapi? Miaka 5. 5 years. Akiwa anahubiri injili, lakini akifika nyumbani anapigwa. Akifika nyumbani anapigwa. Na kwa sababu mapasta, unajua mapasta wanganga mko na shida sana, lakini si mimi, ni kama nini. Kina wanganga kina pasta Musimu. Sikilizeni waambie hapa. Kwa sababu pasta atakali kusikiwa wake kuliharibika. Bwana Yesu anatukuzwe sana. So utaenda utakonyoa na kesho ukuje kwa kani. Inueni mikono juu tuseme Yesu anaweza. Saa hiyo ya kilio iko ndani ya moyo wako. Ukijua ya kwamba haulii kwa sababu hauna pesa, unalii kwa sababu magumi, karata ile unapigiwa kwa nyumba. Shetani na asitu. Na Bwana Yesu anaumia sana. Wacha niwaambie, boy shout ako na shida. Boy shout ako na shida. Na naomba sana wanaume mwe waubaji. Si wa mama wote wabaya na si wazee wote wazuri. Sikilizeni niwaambie. Saa hii watu wanaenda kwa waganga na wanapatiwa madawa. Na unakuja unapewa madawa unalimishwa. Unakuwa kama kikitua boho hakina mbele wala nyuma hapo. Shetani na asidwe. Hata hiyo wakati nilikuwa tunaomba nilikuwa nataka nikongaoge huyo mzee kabisa. Niko nilikuwa mzee pori kwino. Enumona amenda. Wewe unajua hakuna kitu kibaya kama mwanaume akilia hata nikupigwa na bibi. Na bibi yake. Unajua hiyo generation isipokuwa usii Mungu. Huyo mzee mwenye boma akilia kwa sababu ya kupigwa. Hao watoto umezaa wote kuanzia hapo. Unaweza kuta kuna laana imeingia kwa hiyo boma. Unaweza kuta kuna kilio fulani. Generation hii huyo mzee akilia namna hiyo wanalia. Wanalia wote. Kuna kitu inafanyika wali. Bwana Yesu anakuja sana. Mimi sitaambia mtu aende akapigane, lakini usipigwe. Ukiona kume na umesitu itatumia cha gani imesitikana na babani. Kuna mzee wa nyumba 10 enda kwake hapo hapo jirani yako. Ikitoka hapo enda kwa sababu chief. Ikizidikana enda kwa chief. Ikizidikana hapo enda police station. Ikizidikana hapo fanya kwema shida matashi lekaka. Sira, wacha niwaambie, kama ni mama amepigwa, hiyo tunakuleta na tunatetesha mzee tunamwambia umefanya makosa. Lakini fikiria hivi, mbele ya watu mzee akilia, ati mimi napiga kwa kila siku. Mimi napiga kwa kila siku. Na huyu mtu ako na wazazi. Hebu fikiria wewe umezaa, na huyu alizaliwa kama vile umezaa watoto uko na wao. Mamake akisikia mambo kama haya, huyu mzee atalia kwa sababu ya kupiga kwa kila siku. Atasema namna gani? Shetani na ashindwe. Bwana Yesu naimbue sana. Na wewe tikana kesi kesi dona na kesi na Tuesday haa. Wewe hali hapo mnyumuni. Na teno wewe na kuteka adeka kaka. Uyu walikuwa meseka yote hapa. Walikuwa naseka kabisa karibu aguke na kichi. Kisikia mzee ati anawekanga mlango timing. Nidi gerama mama, nidi gerama kai. Nidi gerbiri. Unajua watu waliokoka wanatikia kwa advantage sana. Mtu akiwa ameokoka kwanza mwanaume, unafaa kuomba sana. Shetani anaweza kukudhulumisha bila utawaiona. Wewe hautawai ongea kwa nyumba yako sababu umeokoka. Wewe hautawai nena kitu kwa sababu umeokoka. Wewe hautawai aone hata mtoto kwa sababu umeokoka. Wewe ni pastor, hautawai ongea kwa nyumba yako. Washeni niwaambie hivi, ndio niliwaambia nilikuwa shauri. Mimi nikiwa kwa nyumba yangu, sikuwa ni pastor. Nakuwa na nani? Mimi nakuwa mzee kwa nyumba yangu. Bwana Yesu naifukuze sana. Mimi nakuwa mzee. Nini yeye atakate? Kuja hapa tuombe. Nimeona mnafanya dhambi. Wewe mtoto kuja tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo, ninakusii utakase hawa. Sikwa sana. Sikwa sana. Sikwa sana. Sikwa sana. Ninaongea kwa sababu mimi ndiye mwenye boma.
na mwenye boma anajua kutafuta. Ujue wewe kama ni mwanaume, ujue kutafutia familia yako. Ndio ukiongea wanajua wanakula kutoka wapi. Wana Yesu anamguze sana. Lakini kama hutatafuta, kunaweza kuwa na shida sana kwa hiyo boma, sababu ukisema hauna usemi, kwa sababu wanajua kuna kitu tunawasaidia hapo. Wana Yesu anamguze sana. Ai, washeni tuheshimu wazee wa jamii wa mama. Hii kesi kwanza hapa imezidi. Imezidi. Huyu ni kama mtu aile kusikia mimi anapigwa. Kuna mwingine na pole sana, huyo dada alikuja akafariki. Kuna mwingine alikuwa na kalisi. Alikuwa anapiga kalisi sana, mnakumbuka tukiwa pale Shauri. Huyo wangu wa keyboard hapa. Mnakumbuka nini, mnakumbuka? Ya kwamba kalisi alikuwa anaona huyo madamu akiwa pale anakimbia kama ameinama namna hii. Madamu aliyeenda akakufa. Ni makosa, aseme wapie. Bene sabunye sikuwe. Sikuwabii msheke. Ni makosa sana kupiga Bwana yake. Wewe kwa mama. Bwana Yesu na anguze sana. Haleluya. Wewe, bibi ya kalisi. Siwezi penda kusikia kwamba. Sababu kalisi anaweza kuwa kona goma fulani ya kupigwa. Siwezi penda sikia kwamba. Hata kama kumuombea, muombea tu kwa ubali. Niliona mtu tukiwa karantina. Hapo niliona mwanaume wa kwanza akipigwa na bibi yake. Bibi alikuwa anawekelea kisu kwa stove. Kwa stove hivi. Kisu inawekelewa kwa stove, kwa stove, kwa stove, kwa stove. Mutuli anaitwa. Kuja hapa. Kuja hapa. Anakuja. Ule mzee anakuja. Anawekelewa ile kisu ikiwa na moto hapa. Shetani na ashidwe. Na Bwana Yesu endelee sana. Na hata huyo alikuwa anafanya hivyo alikufa. Huyo mama alikufa. Sikilizeni niwaambie wa mama. Mtu asijitafutie laana ya Mungu. Mtu asijitafutie laana ya Mwenyezi Mungu. Kutusi mzee wako mbele ya watoto na mbele ya wageni. Akimwongeleza vile unataka wewe. Hiyo kisirani. Punguza hiyo kisirani ukitaka kuishi miaka mingi. Bwana Yesu anakuze sana. Na hata wewe mzee, ukiwa kuna wageni na mbele ya watoto, haufai kutusi bibi yako, haufai kuongelesha bibi yako vibaya. Bwana Yesu anakuze sana. Kuna kitu mnapata kwa watoto kitu kibaya sana. Na unajua mzee atashukia watoto hawa kwa sababu anajua vile unawaonyesha ya kwamba hawampatii heshima, atawachukia sana hawa watoto. Kwa sababu hakuna siku atampatia heshima. Bwana Yesu anakuze sana. Na niwakumbushe hivi wa mama hivi. Hebu niulizie jirani yako. Baraka za mzazi zinakuwa kwa mzazi mgani? Wewe, hebu muulize jirani yako, muulize hapo. Wewe niulizie. Baraka za wazazi zinakuwa kwa mzazi mgani? Anasema kwa nani? Anasema kwa nani? Washeni mchezo. Sikilizeni mwaambie hivi. Hao watoto wewe utafanya watoto wako waishi maisha mabaya sana. Baraka za mzazi siko kwa baba. Na kama baba amekufa, mama ndiye anachukua ile jukumu ya kuwa baba na mama. Lakini kama mzee ako hai, sikilizeni niwaambie kanisa. Kama mzee ako hai, huyo mzee kile kitu ataashiria kwa hao watoto, lazima kitafika kwao. Na niliwaambia siku ile nikawaambia, muangalie watoto wale wanalazimishwa kusomeshwa cha lazima. Muangalie wale watoto wanapelekwa kule kwa nyumba ya watoto. Kunaita kwaje kule kwa? Kunaita kwaje? Children's what? No, sio children's home. Eh? Ate? Hoga ate? Approved ya pad. Eh? Ate hoga ate? Ate. Tawilea. Tawilea. Mtoto wote utasikia baba anapelekwa kule kusomesha mtoto cha lazima kule kwa watoto. Kwa sababu zile pesa baba yake anatoa hataki kutoa. So atakama mtoto huyu atasoma mpaka university. Iyo masomo atasomeshwa kwa hiyo lazima. Lakini yo mtoto hiyo masomo haitawi msaidia hata siku moja. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu endelee sana. Wachameni heshimuni wazee tafadhali. Yule mtu amebarikiwa na nyumba. Washa kipuri,
Washa maliko. Washa hiyo vitina mingi kwa mzee. Bwana Yesu na akuze sana. Na wazee na nyinyi mrekebike muwe sawa sawa. Sababu tunavaa lakini hii ya kupigwa. Ya kupigwa hiyo haina. Ya bana. Na nikajua, sikiliza nikwambie. Mimi nikajua na Mungu afanye nijue unapiga kwa Bwana yako ukiwa mshirika wangu. Haki na kufukuza kwa kanisa. Mimi na kufukuza. Takuja debere ya gai. Na kufukuza kwa kanisa. Mwenye dhambi sijawahi kufukuza hata moja, hata mwenye sijawahi kufukuza, hata mfuta bagi sijawahi kufukuza kwa kanisa. Lakini nikajua unapiga kwa Bwana yako. Mimi na kufukuza kwa kanisa. Kwa sababu mimi siwezi nikakurekebisha. Bwana Yesu na akuze sana. Haleluya. Ikine si mambo ya kusheka. Ikine ni mambo baya sana. Mambo baya. Mambo baya. Mzee mtu ako na miaka mingi kunishinda. Ati anakaa kifukuzwa kwa proti, anakipia. Ati mama akianza kuongea kidogo, umekuja, umelala na mtu ametoka kwa washman, umelala kidogo. Mzee ameshogoka pio. Ati atarudi saa 7. Si mzee rudi kwenu, kwani kwenu uliua mtu. Rudi nyumbani. Wachana huyu mtu town. Na utaharisha watu wenu. Mi kwanza kama ni angekuwa hapa nikemwambia rudi kwenu nyumbani na utayarishe watu kule. Akikuja kule atiwe adabu arudi tao kule anakupigiaga. Uende kwa town nyingine ukatafute pesa. Bwana Yesu na akuze sana. Ni makosa sana kwanza kudhulumu mwanaume. Kisasi hiki kitatoka wapi? Kama ninyi mtapiga hawa watu wanatupatia. Hawa watoto watatoka wapi? Bwana Yesu ni mweza. Sasa kama unapigwa na haujaongea na mtu na akikuja kwa simu yako akute umeambiwa hai, hiyo ni mada case. Hiyo ni mada case. Shetani na asifu na Bwana Yesu inuruwe sana. Zeri nola ikuwa wangiri nola jenye kurora usu ni horoa matua adia na kama horoa mawebu horo kama horoa mawebu horoa Bwana Yesu na akuze sana. Mungu akikubariki na mtu, tuza huyo mtu vizuri. Mtuze vizuri. Hii matusi. Matusi na mko kwa kanisa. Matusi. Na watu wameokoka. Wani watu waliokoka nini? Ni makosa sana. Nilifiri kama ni ndugu yangu. Nilikuwa napenda sana alikufa. Nikafikiri uwe kukua ndugu yangu huyu. Huyu anateswa na mna hii. Angekuwa ndugu yangu ningefanya na mna gani? Simama na ndugu yangu. Bedi nula igwa. Kazi unasikia. Sawa wewe ukipata mtu nini utapiga. Hebu simama na miguu yako. Ni makosa kupiga mtu. Simama na miguu yako. Fuka mashako twende mbele za Bwana. Na watetea watu, wanaume wako na watetea. Kiasi. Enda mbele za Bwana. Fuka mashako. Mabio Bwana akubarikishe kwa siku yako. Siku iliyo mzuri. Baba katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu tumekuja kwako ufalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Hakuna Mungu mwingine kama hicho kwa na hakuna uwezo kama wako. Ukasimame ufalme kwa sababu ndiye Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu. Naomba kibali chako na naomba ushindi wako ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Na kusii Mungu wa rehema ufalme wa amani ukakumbuke kanisa lako. Na ukakumbuke nyumba zetu ufalme. Tumekataa maaibu na vita. Jehova ukasimame kwa wale wabaikiwa na shetani. Kawabiwe maroho za vita. Kwa jina la Yesu Kristo. Takasa kila mmoja wetu ufalme. Na ukifanya yote sifa na utukufu ni zako. Haujaokoka inua mkono wako juu ni kuombea wokovu. Haujaokoka. Inua mkono wako juu ni kuombea wokovu. Kujuana na Kristo. Ndio jambo la kwanza. Na kama hakuna kashi.